Vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vilitoa taarifa hivi majuzi katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Beni Jumatatu ya March 10 mwaka huu wa 2025. Katika mkutano huo waliwatambulisha Watanzania wawili na askari mmoja wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF, wote waliokamatwa wakiwa mstari wa mbele. Watanzania hao wawili waliotambuliwa kwa jina la Mugeni mwenye umri wa miaka 22 wa asili ya Zanzibar na kijana mwingine Mtanzania ambaye alifahamika kwa jina la Jackson kutokea Arusha walikuwa wakielekea katika kambi ya Allied Democratic Force ADF katika eneo la Mabasa. Misheni hao ilikatizwa walipoulizwa kwenye kizuizi cha Masisi. Inasemekana Tanzania hao walikuwa wakisafirishwa na mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda anayeshirikiana na ADF, hivyo kuibua wasiwasi kuhusu mitandao ya usaidizi inayorahisisha katika harakati za makundi hayo yenye silaha mkoani humo. Ukamataji huu unaangazia juhudi za FARDC za kuyaibuisha shughuli za ADF na kuimarisha usalama katika eneo hilo. Mamlaka inaendelea kufuatilia hali hiyo na kufanya operation ili kupunguza vitisho vinavyotolewa na makundi yenye silaha nchini. Kesi hii pia inaangazia umuhimu wa ushirikiano wa kikanda katika vita dhidi ya ugaidi na itikadi kali. FARDC bado imedhamiria kupambana na changamoto hizi ili kuhakikisha amani na usalama kwa wakazi wa eneo hilo. Taarifa nyingine ambayo nilikuletea siku ya leo majira ya hapa Marekani saa 1:28 ni kuwa waasi wa AFC yani Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 waliteka kituo cha Kaziba usiku wa March 10 mwaka huu wa 2025 baada ya siku nzima ya jana ambao kulitokea mapigano dhidi ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaungwa mkono na wanamgambo wa Wazalendo. Kaziba iko zaidi ya kilomita 50 kutoka mji wa Bukavu. Wako Lwanguku kwenye mahakama ya kifalme, milio ya risasi inaendelea kusikika, kilisema chanzo kimoja cha ndani. Vyanzo vingine vinaongeza kuwa wanaonekana katikati lakini sio Kaziba yote. Hizi ni vipengele vya M23 vilivyo kwenye tovuti na vilivyokuwa kuanzia saa 1 usiku ndipo tulipoanza kuona magari yao yakiingia hapa Kaziba, alifichua mwigizaji mwingine wa hapo Kaziba. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, waasi hao waliondoka Nyangezi na wakapitia Nyamfunze, Musheni na Chibanda kabla ya kufikia katika eneo la chifu la Kaziba. Huu ni uchifu wa pili katika eneo la Walungu kuathiriwa na vita hivi baada ya kile cha Ngweshe. Hizo ndo taarifa mbili ambazo nimekuandalia siku ya leo. Pia kuna taarifa huko katika mji wa Bukavu. Kuna kijana ambaye alifahamika kwa jina la Jerome alichukuliwa usiku wa kuamkia leo na kuuawa na waasi wa M23. Kijana huyo ambaye alifahamika kama Jerome wanasema alikuwa ana miezi 6 tu tangu afanye ndoa, shughuli ya ndoa, tangu aunge ndoa. Mauaji yanaendelea kushuhudiwa ya raia huko Bukavu pamoja na Goma. Hii ni Hamisi Asani TV. Tafadhali subscribe, share, like na comment. Langu jina ni Hamisi. Subscribe, tuko pamoja. Sasa